Kwa siku ya pili sasa tume ya IEBC, hadi sasa imewafanyia tathmini wagombea wanne kati ya 11 waliojitosa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa useneta wa Bungoma. Leo mgombea wa Ford Kenya David Wafula Wakoli amewasilisha karatasi zake mbele ya afisa wa IEBC kaunti ya Bungoma Grace Rono, akiwa pamoja na gavana Kenneth Lusaka na wabunge John Makali, John Chikati na Martin Pepela. Zoya seneta mapema. Wakoli, ambaye alikuwa mwandani wa karibu wa spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, amesema yuko tayari. Cheti tunacho, nia tunayo, barabara tumeiona na ushindi tumeukaribia. Tujipe moyo, sasa ni kuchapa kazi. Siasa yetu jinsi tulivyo hapa kama waheshimiwa tajika ni kuuza sera, kuwapa matumaini, kuweka mikakati na ruwaza, kuwapa watu wa Bungoma ajenda ya maendeleo na sio matusi, kejeli ama bugda yoyote. Na wahakikishia kwamba tutafanya kampeni ya amani. Sisi kama Kenya Kwanza na chama cha Ford Kenya tunataka kufanyia watu wa Bungoma kazi. Kiboko ni ile ile tu, ile ambayo tulitoa hii, sasa itakuwa kali kidogo. Lakini tunataka tuwaombe tu tupige kura ya heshima, kura ya amani vile tulifanya mwezi wa nane, kwa sababu sisi ni kaunti ambayo inajulikana tuko na heshima yetu. Nataka tutembee sisi wote pamoja, bako kwa bako, tuhakikisha kwamba kiti hiki tunakirudisha nyumbani kwa Ford Kenya. Na seneta wetu ni nani? Wakoli. Mwaniaji wa kiti hicho kwa chama cha UDA Mwambu Mabonga na yule wa Azimio Wafula wa Mnyinyi wamewasilisha stakabadhi zao na wameidhinishwa na IEBC. Sayarina, Wakoli. John Makuba, K24, Bungoma.